game against United. You talk about progress, you're here day to day. Where do you feel that Chelsea have made progress under you this season? Progress. I think it's not fair to talk too much about progress because I think it's, with all the circumstances, it's difficult because we need to evaluate day by day and game by game. Sana mashabiki wa Chelsea Football Club ni juu ya maneno ya coach mkuu wa kikosi hicho Mauricio Pochettino. Licha kwamba timu inafanya vibaya, licha kwamba timu inafanya tofauti, lakini kocha huyo kama hajawahi ku give up, hajawahi kuonyesha maneno kukata tamaa, hata pia kuwakatisha tamaa mashabiki wa Chelsea Football Club. Na hapana shaka hii ni moja kati ya sifa zake kubwa ambazo yuko nazo kocha huyu Mauricio Pochettino, kwamba ni kocha ambaye anahusudu katika muda na naamini pia katika muda mchakato na namna ambavyo timu ina andaliwa ili ilete matokeo mazuri ama ilete positive impact ambayo watu wengi watakuwa na wanafurahia. Na katika kuendeleza hilo, amezungumzia pia juu ya strategies ama of course the project that they have been preparing so as to make sure that Chelsea Football Club one day becomes the great team, comes in, of course, it becomes a threat team in the world, and that's what he has always been speaking for. And no doubt, pengine ni project ambayo itakuja kutimia na itakuja kukaa vizuri zaidi.